Nice, Macon, Jackie, you are so quick. Paka ukagonganisha, umeko kuchiza paka na mkoi, like, aki umsea na nibo, I can't do this. Oh my God. Jackie, ndiyo mana hana mtu. I'm not talking. Ndiyo mana, skiza. Unona, ivo vila likuwa naka. That is why he's come here to look for a lady. Ongea kwa mic pale. Madam, let me fix your coat. You can't come on stage. Just look at us. And look at yourself. Nimejaribu. No more words. Na kiatu imechafuka. Amejaribu nini hapo? Ona hiyo kiatu. Amevaa fendroda. Fendroda. Kuna mazingira marefu. Attitude yako iko kayole. Fatma, you've been... Let me tell you, okay. Ukiambiwe hapa. Ngoja Winnie. Fatma, yani tangu ingie. When he just came in, Fatma just got angry. But then uli jump, ba ukalalia podium, ukakunja sura, ninini. Wea ata kungoja kusuchu wafu, uliudhika tu. Ninini. Okay, outfit yake. Upeni anavyoka. Yeah. Ni wapi ambapo alipokosea? Viatu. Fendroda. Ni Fedora. Fedora wezi vana suit. Fendroda. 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 Fendroda wezi vana suti. Nini sasa? Hata bila hivyo ni chafu na vile imekaa. Guys, I have a question for him. This is mosaic and collage. Okay, anaka vizuri. Kona swali. Yes, lakini shoes. June. Uliza tu. What is your love language? Okay, my language of love is time. Oh. Ni mtu wa haraka haraka. Ndo maana ona yo pantalon. Angalia. Moja iko juu ingine iko chini. Ndo maana haraka. Ameharakisha kuja hapa. Some time to love yourself. Babe. Wacha tu si focus na kitu watu hawapendi. PJ, wewe vizuri umependa nini? PJ likes him. Wewe umependa nini? Na feel. Ni too soon ku judge, like sijaona anything wrong with the profile. Ni too soon, probably second profile at a bow, but sahi. Unampea chance. Guy, wow.